Onsongo. Amujaenda mutoni? Asasa mie kazi pizi ni kazi ningefanya ache. Nilienda na mitungi. Hivyo hata amuchaleta kuni. Shulishema tuko na gashi. Tani kuni ni saa nini? Nilienda na panga. Sasa ningetoa wapi panga tena litolewa kwa kimolini. Watu wote nikuja hapa leo. Wewe hakuna hapa kwa hiyo nyumba. Sindana kwa kina mwanga. Si uone pipo kali na sukuma. Unanisikia mimi ni mama yako. Wacha nikuja.